Sasa hivi refari atakuwa anapuliza kipenga kuashiria kana kwamba matuta yanaweza kuanza. Ndakuwa na kuanzia tuta la kwanza, kati za kipiga la pili, tukifuatilia na hapo ukiangalia atakuwa anaongoza timu yake katika penalti ya kwanza. Erasto Nyoni Chumani itakuwa Erasto Nyoni anajaza kambani. Erasto Nyoni anajaza kamba zile. Tanzania anaongoza goli 1-0. Amepiga penalti safi kweli, ametafuta Angoleso, ameweka juu asalala. Penalty safi kwa kweli. Pale mtaani wanasema ametoa. Angoleso. Atakuwa anapiga penalti ya kwanza kwa Harambee Stars. Anashika kiuno hapa kama birika. Anaangalia namna gani huyu. Anaitwa Kibwage. Kibwage anapanguliwa hapa. Panguliwa. Kumbe nilikwambia Juma Kaseja kwa penalti. Mzoefu. Nilikwambia Juma Kaseja kwa penalti ni mzoefu. Na atapangua ngoma, na anapangua ya kwanza hapa. Pangua ngoma ya kwanza hapa. Kwa hivyo sasa timu ya Taifa Stars, yani Tanzania 1, Harambee Stars Kenya 0. Haya. Penalty ya pili kwa faida ya Wabongo. Anakuja mchezaji Paulo Nyanganya. Paulo Nyanganya anakuja kucheza penalti ya pili kwa faida ya vijana wa John Kobe Magufuli. Haya, Nyanganya. Paulo Godfrey Nyanganya. Nyanganya anaweka ndani. Anaficha kitu pembeni kabisa kinajaa kambani. Yeye aliona ndio, lakini basi tu hakuweza kuondoa mpira wenyewe. Alichelewa kwenda chini goalkeeper yule. Kwa hivyo basi Wabongo na magoli mawili, Kenya mpiga moja mpoteza. Penalti ya pili anaona itakuja kupigwa na mzoefu Clifton Miheso. Ukiangalia timu ya mwisho alocheza ni pande za Portugal, lakini akarudi nyumbani kujipima pima, yani kupima hewa. Kwa hivi sasa anacheza katika timu ya Kenya Police. Piga busu ngoma, anaongea na ngoma. Anarudi hatua tatu nyuma, anashika kibirika pale. Kaseja naye anajitayarisha hapa, namuona Juma Kaseja mzoefu. Miheso anakuja vizuri sana, anaangalia vipi ndani. Piga kimiani hapa. Kwa hivyo timu ya Tanzania Taifa Stars mawili Kenya moja. Kumbuka Kibwage alipotezea Kenya penalti yake ya kwanza. Michael Kamagi anavuta kasi kuangalia nyuma kukrikoni, anamwangalia Oyemba anasimama vipi. Gadiel Dibeki analele jaza kambani. Anajaza kambani, hawaonekani kukosa penalti hizi. Nakwambia hawaonekani kuzikosa hizi. Nilikwambia ukiona wanapoteza wakati, naam,
jua wanajiamini sana, wanajiamini sana kwa penalti. Kwa hivyo penalti ya tatu inakuja kupigwa na mzee Zito, mzee mnyama anaitwa Joasho Nyambo. Huyu ni mzoefu, akapigia kwa yake Western Stima, akatoka Western Stima akajaja katika timu ya Gor Mahia. Alikuwa pande za Misri Cairo na timu ya taifa Harambee Stars, lakini kapata jeruhi akiwa Ufaransa, hakuweza kupona na kwa hivyo hakucheza mechi yoyote. Kabiliana na Juma Kaseja, piga juu kabisa. Haya, Joasho Nyango anapiga juu kabisa, mpira unakwenda katika Kasarani Police Station. Sijui kama itapatikana ama itakuwa vipi. Anapiga ngoma juu sana, inatoka asalala. Kwa hivyo kwa hivi sasa, haya, Tanzania 3 Kenya Harambee Stars 1, kumaanisha kwamba goma ikifungwa hii mpira umekatika. Harambee Stars itakuwa imebadiliwa katika michuano ya CHAN. Ayesa ni mwamisi anaonekana na pupa, anajua sasa hivi anakuja Hamisa. Mpira unakatika hapa, wanashinda Taifa Stars, Taifa Stars kwa njia ya penalti kwa njia ya penalti wanashinda wa Taifa Stars. Haya, timu toka Tanzania, timu toka Tanzania inainyuka Kenya nyumbani. Manake tumepoteza penalti mbili na hawajapoteza hata moja. Piga kwa ufundi kabisa, na kulikuwa kuna hata dalili ya kupoteza. Manake Kibwage ngoma yake ikapanguliwa, Joasho Nyango kapoteza mpira, manake amepiga nyanja za Kasarani Police Station. Hata sidhani kama ni Kasarani, yeye alikuwa apiga baba dogo huko. Sijui kama ngoma itapatikana hiyo ama afande ataikaba. Itabidi nikachukua OCS. Wanaanza kusherekea hao vijana wa Taifa Stars, vijana wa Magufuli. Manake wamefuzu kwa raundi inayowadia, ambapo walikuwa wanakutana na Sudan. Harambee Stars wamebanduliwa kwa njia ya penalti mapema sana, pigwa mabao manne, na naona wachezaji wote wanamkimbilia mzoefu Juma Kaseja. Naam, wanamwambia babu bana, umepangua. Wanamshukuru sana huyu Juma Kaseja. Juma Kaseja amfanya kazi nzuri, wa TZ walijipanga, walijua tukiwapeleka Kenya mpaka kwenye matuta tuna nafasi ya kushinda mechi hii. Kumbuka katika mechi za Afrika kule Misri tuliwabandika matatu kwa mawili. Naam. Tukaenda kwao tukakwenda sare bila kwa bila. Tukaenda katika Kenya goli moja, Tanzania magoli mawili. Angalia magoli vile yalivyokuwa, unaona kana kwamba wanajua jambo ambalo wamekuja kulifanya ndani ya uwanja. Wanajua kabisa kwamba wao ni wazoefu. Angalia vile mpira ulipo. Kibwage alimuonyesha kabisa goalkeeper Kaseja mahali anaweka, naye Kaseja basi kama sifa yake ilivyo kwamba ni mzoefu, alichelewa pia Oyemba hapo. Walipiga mipira yao kwa ujuzi, kwa uzoefu, kwa utulivu, wakaweza kupiga kamba mara nne. Clifton Mieso peke yake ndio ameweza kujaza nyavu. Na ukiangalia Kaseja, nilikwambia na uzoefu wake, ngoma ile alikuwa ameifuata. Walijua mpango wao ulijipa vizuri kwa kweli, walijua akiingia katika matuta basi wao ni wazoefu, wanajua kupiga matuta. Walikuja wametulia. Ukiangalia wa Kenya basi, Joasho Nyango tadhani wapiga makarate haya. Joasho Nyango amenikumbusha tuma mipira mchezaji mmoja hapo, mchezaji mmoja mzoefu sana, shabiki mkubwa wa Liverpool. Joasho Nyango anikumbusha mchezaji fulani,
wakati fulani karibu apoteze mpira mahala fulani. Ilikuwa ni eneo la Parklands, mchezaji huyo shabiki mkubwa wa Liverpool. Naam. Piga kama Joa Shonyango. Kapoteza mpira kule. Jina lake utalibana ama utalitaja? Ah, jina limebanwa. Haya basi, hata waendeshaji wa boda boda kidogo mioyo inavunjika hapa. Kujua nani anaingia moja kwa moja katika kombe la tano ofisa pako siminofu jamani. Toka picha safi kwa kweli na kuonesha wa Tanzania jinsi walivyo toka kwa furaha, nyuso zao zina meremeta metu metu, wana furahia. Ni kawaida ukija ugenini na kupata ushindi, basi unafurahi mwenyewe kana kwamba umekuja ugenini mpata ushindi. Yani iwapo kwa njia yoyote ile, iwe ni matuta, iwe ni katika dakika 90. Ukiangalia basi vile mambo yalivyokuwa, nafasi nyingi sana Kenya tumejaribu angalau tukakosa. Clifton Mieso akileta mpira golini kule. Muguna alikosa nafasi hapa. Naam. Manake kichwa ilitoka nje. Mieso pia alitengeza ngoma nzuri sana. Alitengeza nafasi. Loka le naye akajaza 45, kichwa akakosa Walcott. Gadiel Kamagi ndio alisaidia. Na move nyingi zinatoka kwake Clifton Mieso. Amecheza uzuri sana. Anakuwa na siku nzuri sana Clifton Mieso. Pamoja na Joa Shonyango. Alichukua nyingine hii akajaza. Lakini angalia wafungaji bora wa Kenya jamani. Eno Shocheng akapiga chembe cha moyo. Ambula pia aliingia na Ambula na mambo yake, angalia vile alio asala. Tia visigino. Lakini kama timu za Mombasa zinazofanya. Naam. Wanasema kama ni bao wametufunga, lakini makanzu na machobo. Bwana jamaa chenga tuliwala. Chenga tuliwala, lakini magoli ya mfunga. Nyingine hiyo Diu Kabuya. Angalia. Kamimina, lakini Ambula haikushika mguu. Angalia vile mambo yalivyokuwa mlangoni kule. Yaani mnazungumza, mnaachiana mipira ambayo kwa kawaida yanafaa kujaa ndani kambani. Karibu afanye mashara hapa Oyemba. Na tayari amefanya mashara kuokoa hata penalti moja hapa Oyemba. Mpira ulikuwa ukwisha mapema. Ulikuwa ukwisha mapema kweli kweli. Angalia piga kwa ustadi sana. Ilipigwa kwa ustadi kweli. Mchezaji nyoni. Piga kwa ustadi mkubwa. Kibwage kapoteza hapa. Angalia Kibwage aliwabwaga wa Kenya. Angalie alikosa kidogo sana Oyemba kuunyaka mpira wenyewe, lakini nyang'anya kauficha kweli. Naam. Oyemba kuweza kumnyang'anya. Na basi ilivyo, angalia Clifton Mieso
tena pale pale kipa alikuwa shauona mpira wenyewe. Kaseja fundi kwa mpira, alikuwa shauona kabisa, alikuwa amekwisha uona mpira wenyewe. Alafu Oyemba, hakuna mpira hata moja ambao Oyemba ameweza angalau kuokoa katika, angalie Joshua Nyango kampigia OCS Kasarani police station. Yule alikuwa anapiga maeneo ya Kayole huko, piga mipira wapi kule, lakini ndivyo hivyo basi, mambo ni kama hayo. Akapiga ushindi hapa. Tena amepiga kwa nguvu kweli, yani kuhakikisha kana kwamba mpira uko ndani ya nyavu. Lakini jina lake lenyewe la mruhusu, manake anaitwa Aye. Aye. Piga kitu kikaja. Basi inakwisha Kenya goli moja, Tanzania magoli manne. Na basi kwa niaba ya mwenzangu Katis upande wa kulia, naitwa Peter Kirumba, hii ni Madgot TV. Alamsiki. Umemaliza,